Hapa tunukana natura communication. Mimi kama seneta tarehe 28 nitaunga hiyo amendment. Nitaipigia debe hiyo amendment kule seneta. Kwa sababu hata Amerika ilishindwa. That system doesn't work all over the world. If it fails in America, why do you think it can work in Kenya? Hata Amerika imeshindwa. Kura imeipiwa juzi Amerika. Ukweli ama uongo? Lazima hii sheria ipite. Kwa sababu yangu, kwa sababu sisi zote tungependa haki kwa siasa. Huwezi ukapenda nusu ya kura yako zihesabiwe kwa sababu hiyo kompyuta imefail. Ungependa ikifail tuwe na system nyingine ya kuweza kuhesabu hiyo kura yote.